Sasa katika mechi hiyo, sehemu mojawapo ambayo Yanga wakifanyia kazi vizuri, hasa kupitia benchi lao la ufundi, hasa kupitia wachambuzi wao, maanalyst, na kisha ripoti kufanywa kazi vizuri, basi ni pamoja na beki wa kushoto wa FAR Rabat. Huyu anaitwa Toro Carneiro, ni raia wa Angola ambaye amekuwa akicheza kwa kiasi kikubwa tangu msimu uliomalizika 2024-2025, wakati FAR Rabat wakimaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Morocco. Yeye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe huyu umri wake ni miaka 30 kwa sababu alizaliwa Novemba 5 mwaka 1995. Toro Carneiro urefu wake ni futi 5 na inchi 6. Yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Yes. Na nafasi anayocheza ni beki wa kushoto. Sasa yeye katika msimu uliopita 2024-2025 katika mechi 30 ambazo walicheza FAR Rabat kama zilivyokuwa klabu nyingine katika ligi kuu ya Morocco, yeye alicheza mechi 20 kati ya 30. Unaweza kaona kwa namna gani alicheza theluthi mbili ya mechi zote katika ligi kuu ya Morocco. Na kati ya hizi alianza 19 kwenye mechi hizi 20 alizocheza, akicheza zaidi kama beki wa kushoto chini ya kocha Alexandre Santos. Hivi sasa mara nyingi hupenda kutumia mfumo wake kwenye kupanga baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo 3 ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye katika mabeki wanne hucheza kama beki wa kushoto. Sasa katika ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, kwa kucheza kwake mechi 20, nini alifanya? Miongoni mwa majukumu aliyofanya, kwanza utoaji wa pasi yuko vizuri. Mechi 20 alitoa pasi 860. Kati ya hizo zilizofika zilikuwa ni pasi 714, sawa na ufanisi wa asilimia takriban 83 ya pasi zinazofika. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni mchezaji muhimu kiasi gani, kwa maana kwenye eneo la passing pasi 860 zilizofika pasi 714, ukiwa ni ufanisi wa around asilimia 83. Lakini hiyo itoshi katika jukumu la kama beki wa kushoto kwenye mfumo huu wa kocha kwa sasa tunazungumzia Santos. Lakini hata katika msimu uliopita, yeye miongoni mwa majukumu yake, wakati timu inaposhambulia, anakwenda kuongeza mapana ya uwanja kwa pembeni, kwenda kupiga cross ama kupiga free pass ama kuingia ndani kufanya underlapping pale inapobidi. Matokeo yake ni nini? Alipiga cross 39, zilizofika zilikuwa cross 12, ikiwa ni ufanisi wa asilimia 31 tu. Hapa pana swali kidogo juu ya ufanisi wake kwenye crosses, kwa sababu asilimia 69 ya crosses zake zote zilizopiga katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Morocco hazikufika kule alikozipeleka. Lakini jukumu, mambo mengine aliyofanya katika kucheza kwake, ingawa ni beki, alipiga mashuti shots pale anapopanda mbele, alipiga mashuti 6, mawili lenga shabaha, akafunga goli moja. Alifunga goli moja, hakuwa na assist. Kwa hiyo mchango wake wa mabao, kati ya mabao 48 aliyofungwa na FAR Rabat katika msimu uliomalizika 2024-2025 katika ligi kuu ya Morocco, yeye alichangia bao moja kwa kufunga mwenyewe. Lakini kwenye kutekeleza majukumu ya msingi sasa kama beki, Toro Carneiro alipoka mipira kutoka kwa wapinzani, tunasema ball recovery, mara 184. Unaweza kuona ni mchezaji muhimu kiasi gani katika kutekeleza majukumu yake ya msingi kama beki. Lakini hiyo haitoshi. Kwenye kufanya jukumu hili la kupoka mipira, Toro Carneiro ambaye ni mzuri pia katika kupanda, amepitwa yeye, dribbled past, amepitwa na wapinzani mara 38 katika mechi 20. Kwa hiyo hapa bila shaka pana kitu hapa kwa wachezaji wa Yanga, viungo ushambuliaji, hasa kutokea pembeni, kuona namna gani wanaweza wakaenda wakambiti na kupata fursa za kwenda kufunga, kwa sababu licha ya kwamba amepoka mipira mara 184, licha ya kwamba hupanda na kupiga cross zile toka kuzieleza cross 39 zikifika 12, lakini anapitika. Amepitwa mara hizi zote, lakini amefanya makosa, tunasema errors leading to shots, yani yale makosa ambayo beki akiyafanya yanakwenda kusababisha wapinzani wafanye majaribio ya kufunga. Alisababisha makosa ambayo yaliwezesha wapinzani kupiga mashuti 8 kwenda kumjaribu golikipa wao Reda Ahmed Tagnut katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Morocco. Na msimu huu mpaka sasa FAR Rabat wameshacheza mechi 8, wana point 18, wamefunga mabao 14, wameruhusu bao moja tu. Ndio mechi waliocheza dhidi Ittihad Tanja walitoka sare ya 1-1, ndio bao pekee waliruhusu, ilikuwa ni mwezi wa 10 mwanzoni waliruhusu katika msimu wa ligi kuu ya Morocco msimu wa 2025-26. Ni katika siku hiyo pia alitoa assist. Lakini kwa msimu huu, wakati msimu uliopita mechi 20
alifanya makosa 8 yaliyowezesha wapinzani kupiga mashuti kujaribu kufunga kwenye lango lao. Msimu huu mechi 6 kati ya 8, maana amecheza mechi 6 kati ya 8, tayari ameshafanya makosa 4 yaliyowezesha wapinzani kufanya majaribio ya kufunga kwenye lango lao. Kwa hiyo hapa tunaona ni mchezaji mzuri sana, ni beki king'ang'anizi, anafahamika. Hata timu ya taifa ya Angola huwa hakosekani. Tena hata timu ya taifa ya Angola inayohusisha nyota wanaocheza nje ya nchi, lakini naye huwa ni miongoni mwa wale wanaocheza chini ya kocha Patrice Bumere. Juzi tu Argentina wamefunga mabao 2-0. Yeye alikuwa ni mmojawapo waliocheza. Bao la kwanza, assist kutoka kwa Messi, yeye ndiye aliyepitwa na kwenda kusababisha bao hilo. Ni katika mechi ambayo Lionel Messi alitoa assist, alifunga bao katika ushindi wa bao 2-0 waliopata Argentina dhidi ya Angola pale nchini Angola. Mechi ya kihistoria, yeye alikuwemo, na katika bao la kwanza ambalo lilipikwa na Messi akitoa assist kwa Lautaro Martinez, yeye ndiye aliyezidiwa maarifa na Messi katika kutengeneza bao hilo. Sasa ni historia, unaweza kusema nzuri mbaya, lakini ndio hivyo kwamba amecheza na Messi, kwamba bao lililopikwa na Messi lilitoka kwake yeye ambaye katika timu ya taifa huvaa jezi namba 13. Sasa huyu Yanga atakapocheza dhidi ya Faraba hiyo tarehe 22 pale New Amani Complex visiwani Zanzibar, yeye anaweza katumika kama sehemu ya vyanzo vya mashambulizi ya Yanga. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba kwenye kucheza kwao, kama nilivyotoka kueleza awali, kwenye mfumo wa kocha Alexander Santos 4-2-3-1, hawa 4 hawa yeye ndipo hucheza hapa. Hucheza kutokea kushoto, kwa sababu baada ya golikipa wao Ahmed Reda Tagnut, mabeki wanaocheza ni pamoja Yunus Abdel Hamid, ama asipocheza Yunus Abdel Hamid hapa anacheza Fallou Mendy, tunafahamu vizuri katika kikosi chake kinachoanza mara kwa mara hivi karibuni chini ya kocha Santos. Lakini beki mwingine huku ni Marwan Luan, wakati beki wa kulia ni Anas Bash. Yeye Kanero anapatikana hapa. Katikati huwa kuna viungo akina Mohamed Rabi Herimat, kuna kuwepo na Zinedine Derag katika ile 4-2, lakini katika wale viungo watatu wa ushambuliaji katika mfumo huu huwa kuna Reda Slim pengine upande wa kulia, katikati kuna kuwepo na Khalid Warkan, alafu kushoto anaweza kaanza Ahmed Hamudan, wakati mshambuliaji kinara anaweza ka Mohsin Burika. Sasa yeye ni katika eneo hili ambapo cheza yake mara nyingi huwa ni ile nilotoka kuelezea kwamba anapanda zaidi kwenda kuongeza mapara ya uwanja kwa ajili ya kupiga crosses. Ndio maana msimu uliopita mechi 20 akapiga crosses 39, ingawa zilizofika ni 12 tu. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine ana cutting, anafanya ile kitu tunasema ana underlap, anaingia ndani na yeye badala kwenda kuongeza mapana uwanja anaingia ndani, anafanya underlapping. Huwa anafanya hivyo, na cheza yake kwa wastani huwa maeneo anayocheza sana, ukifanya ile hit map huwa anacheza sana maeneo haya huwa anayachafua sana haya, anaingia mpaka ndani wakati mwingine. Lakini na hapa pia kuna kama tumbo hivi, yes, hucheza sana katika maeneo haya. Yeye huyu Torcaneiro, mchezaji wa kimataifa kutoka Angola. Sasa nini cha kufanya? Ni kwamba ili kumkumbushia yale machungu aliyopata wakati timu yake taifa ya Angola ikifungwa 2-0 na Argentina, kila alichokuwa akifanywa na wachezaji wa Argentina, hasa Lionel Messi, kila mara walipokutana, Messi nambari 10 nahodha Argentina dhidi ya KA ambaye timu ya taifa nambari 13 kama nilivyotoka kueleza, ilikuwa ni kwamba, na ndicho ambacho bila shaka Ofen Chikola akipata nafasi ya kucheza katika eneo hili kama winga wa kulia mwenye gule yenye nguvu zaidi la kushoto, ili kwenda kukabiliana na Carnero mwenye gule yenye nguvu zaidi la kushoto, ama akicheza Celestine Ekwa katika eneo hilo. Lakini Pedro Pacome Zouzoua tunajua pia huweza kucheza katika flanks zote, yani maeneo ya pembeni, upande wa kulia, kushoto ama kati. Lakini Maxim pia Zengeli, nini cha kufanya kwake? Kwanza kujua kwamba huwa anapitika sana. Wakati akipitwa mara 38 katika ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, njia mojawapo ambao walikuwa wakitumia ni wale wachezaji ambao walikuwa wanapokuja zile tunasema dribbling path, njia za kukuta mipira, wakati anamuendea walikuwa wanadanganya kana kwamba wanaenda upande huu wa kushoto. Huku kushoto ndiko ambako yeye guu lake lenye nguvu zaidi lilipo. Kwa hiyo kwenye kuzuiwa huwa kuna hatari kidogo, kwa sababu matarajio ni kuona anayecheza upande ule winga wa kulia kama ni orthodox winga, yani winga anayetokea upande ambao mguu wake wenye nguvu ndiko uliko. Yani kwa lugha nyingine, winga upinzani mwenye guu lenye nguvu la kulia anapokutana na Kanero huwa ni rahisi sana kwenda kufanya coverage, kwenda kuzuia mpira, kufanya tackling, kutoa mpira nje ama kuunyang'anya kabisa. Na ndio maana amepoka mipira
mara 184 katika mechi 20. Ni kiwango cha juu mno. Lakini pale alipopitwa, waliompita wengi wao walifanya hiki ninachokieleza, kwamba wana dribble mpira kuelekea upande huu wa kushoto ambako ndo guu lake lenye nguvu lilipo, lakini wakati anavuta kwenda huko, ndipo hapo inafanyika mbadiliko haraka wa movement ya mpira kwenye dribbling path. Ile njia ya kukokotea mpira inabadilika ghafla, wanaingia ndani. Wakiingia ndani, yeye anakuwa na wakati mgumu, analazimika mpaka mwili wote augeuze ili akabiliane na mpinzani anaingia ndani, kwa sababu anaingia na mpira, anakokota mpira. Dribbling path, njia ya mpira ya ukokotaji inabadilika kutoka upande wake kwenye guu lenye nguvu zaidi la kushoto na kwenda katika mguu wake dhaifu wa kulia. Matokeo yake ndio maana alipitwa mara 38 katika mechi 20, yeye akianza mechi 19 akicheza kwa dakika 1627. Sasa Yanga wana wachezaji imara sana, wazuri sana katika eneo hili la kuweza kumnyanyasa toka Neiro, ili mwisho wa siku kwanza asiwe sehemu ya chanzo cha mashambulizi ya Faraba kutokea upande wake wa kushoto, kwa sababu tumeona ni mzuri katika overlap, kupanda, kupiga crosses, kuunderlap pale inapobidi, lakini ni mzuri katika kuzuia. Unafanyaje sasa? Ni pamoja na njia aliyotoka kueleza, na ikibidi wakati mwingine kumfanyia ile dual wave concept, dhana ya kumshambulia Mande, yani mchezaji zaidi ya mmoja wende kumshambulia yeye. Hapa najumuisha Izra Patrick Mwenda kama beki mbili kwa mfano anacheza, au yeyote atakayecheza Kibwana Shomari, lakini na winga anatokea upande huko wakati husika. Anaweza akawa Celestine Ekyo kama nilivyotoka kueleza, anaweza akawa Fenchikola, anaweza akawa Edmund John akatokea upande huo, anaweza akawa Maxim Pianzengeli, anaweza akawa Peodo Pacome Zouzoua. Mbali na kumfanyia wachezaji zaidi ya mmoja kufanya overload kwenye eneo lake, lakini njia nyingine ndio ile natoka kueleza, ili mwisho wa siku asilete madhara kwa kupanda panda kwenda kutengeneza mipira ambayo hatari ya kuyafikia akina Mohsen Burika, ya kuwafikia akina Mohamed Rabi Hirimati ambaye hupanda kama box to box midfielder kwenda kutumia hiyo mipira, isiende mipira kwenda kuwafikia akina Yusuf El Fahli, wakati mwingine anacheza upande wao anakocheza pia Reda Slim. Lakini faida nyingine ni kwamba kupitia kwake Yanga inaweza katenza mabao, na Yanga eneo hilo nimesema wana watu wazuri sana wenye kasi na uwezo mkubwa kuingia ndani ili kuulisha mipira kwa kina Ende Bobo Boyeli, Prince Mpumelo Dube au yeyote atakayecheza kama mshambuliaji kinara, lakini pia na viungo wengine wa pembeni kushoto kwa mfano, wakati huku kulia wanakwenda huku kushoto, mwingine ataingia ndani kwenda kukutana na mpira huo, lakini viungo wa wakati. Hapa tunazungumzia Mohamed Momo Dumbia, tunazungumza eneo la kiungo kama kina Lasin Kouma, bila shaka pamoja na maeneo mengi ambayo benchi la ufundi itakuwa na mipango yake, lakini huyu mwamba toka Neiro, mchezaji mzuri sana, bora sana, tegemezi katika klabu ya Faraba, na katika mechi hiyo bila shaka ni miongoni mwa wale ambao kocha Santos atakuwa anawategemea. Lakini uimara wake unaweza kugeuzwa kuwa fursa kwa Yanga kumfanya mchochoro kutengeneza mabao kwa kutumia udhaifu wake kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu huwa anapitika na anaposhambuliwa mara kwa mara inamfanya asiwe na madhara ya kupanda panda kwenda kusumbua Yanga kwenye ulinzi wao upande ule wa kulia kwa kina Izra Patrick Mwenda, wala kwa mabeki wakati kwenda kuvutika kwa ajili ya kupambana naye kwa kina Ibra Baka, kwa kina Bakari Nondo Mwamjeto, Dickson Jobu na hatimaye kwa Jigi Diara kufikiwa. Je, itakuwa vipi katika mechi hii? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.